Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu ya Ilham Marshed. Katika video cha leo tutajifunza kupika keki rahisi sana ya zaffaran, na kama hujasubscribe basi unaweza kusubscribe hapa chini na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Mahitaji yetu ni kama hayo mnavyoyaona hapo juu. Kwa kwanza tutaanza kwa kuweka zafarani katika maziwa na kuchanganya, na baada hapo tutaweka mayai 4 katika bakuli, sukari bakuli 1 na tutachanganya vizuri. Ukichanganya utakuwa unaweka mafuta kidogo kidogo. Nimetumia mafuta kiasi kikombe kimoja. Kama hauna mashine kama hiyo ya hand mixture, unaweza kutumia jagi la blender kusaga mchanganyiko wako. Wakati ukiendelea kutengeneza keki yako, washa oven lako lianze kupata moto kabisa. Baada ya kuchanganya vizuri, utaweka bakuli 1 ya unga, utaweka chumvi kijiko kimoja, kukata sukari ukali wake, baking powder kijiko kimoja na punje za baking soda au hamira ya soda kiasi punje 2 au 3 za mchele, na baada hapo utachanganya vizuri. Baada hapo utaweka maziwa vijiko 4 ambavyo nilichanganya na zaffaran. Utamalizia kwa kuweka nusu ya unga iliyobaki. Utaweka vijiko 4 vya maziwa. Jumla nimetumia vijiko 8 vya maziwa ambavyo nimechanganya na zaffaran. Jumla ya unga nimetumia kiasi bakuli 1.5. Mahitaji yote nimeweka video inapoanza mwanzoni. Paka mafuta katika tray ambayo utaokea keki yako, na utanyunyuzia mbegu za ufuta kama hivyo, sio lazima. Hii keki sijaweka ndimu wala vanilla kwa sababu ni ya zaffarani. Zaffarani ni kama majani fulani ambayo yana rangi na yana harufu nzuri kiasi. Oka keki yako moto 120 au 180 kiasi cha dakika 30 mpaka 40. Tutatengeneza cream. Nimeweka cheese cream, sukari kijiko 2 na maziwa kiasi vijiko 2. Nitachanganya vizuri. Keki yetu ipo tayari kama mnavyoiona. Tutaweka cream ya cheese ambayo tumetengeneza, tumechanganya na zaffaran. Tutakata tuone muonekano wa ndani ilivyoiva. Upishi huu wa keki ni rahisi sana. I hope mtajaribu. I hope mmejifunza na mmefurahia video hii. Kama umependa basi usisahau kulike. Vile vile usisahau kucomment kama una maoni yoyote. Share video hii na wenzako, na vile vile unaweza kusubscribe katika chaneli yangu hapo chini na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Na asanteni kwa kuangalia video hii.